Siku chache zikiwa zimepita baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoa hukumu ya kesi ya Faisal Salum kwamba ni mchezaji halali wa Young Africans, kocha mkuu wa timu hiyo Nasruddin Mohamed Nabi amemtaka kiungo huyo kurejea kambini haraka kama ikiwezekana ili amtambulishe kimataifa aweze kupiga pesa. Nikukumbushe kama huja subscribe wa kwanza kufanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kumbuka kubofya alama nyekundu ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Kocha mkuu wa Yanga Nasruddin Mohamed Nabi amesoma taarifa fulani zikidai kwamba anaweka ngumu kwa kiungo mshambuliaji Faisal Salum Feitoto kurejea tena katika kikosi hicho, kisha akacheka akasema labda sio Nabi mimi namtaka mchezaji huyo haraka. Fei alikuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza chini ya Nabi kabla hajatangaza kuvunja mkataba wa kuitumikia timu hiyo inayoongoza ligi kuu Tanzania bara. Akapelekwa katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF, na kamati hiyo ikamtaka kurejea Jangwani lakini amegoma hadi sasa. Hivi karibuni iliripotiwa Nabi aligoma mchezaji huyo kuingia kambini, lakini akizungumza kwa njia ya simu alisema kwamba alipokea kwa furaha na kumshukuru Mungu aliposikia kamati hiyo ya TFF ilithibitisha kiungo huyo ni mali ya Yanga. Nabi alisema kwa sasa anatamani kuona sakata hilo kimalizika kwa haraka kati ya Faisal na uongozi wa klabu hiyo ili maisha mazuri yaendelee katika kikosi chao. Nikimnukuu maneno yake anasema, kuna watu wanaandika hapo mimi simtaki Faisal. Mtoto wangu anafuatilia sana taarifa za mitandao. Aliponiambia hili nilishtuka, na baadaye nikamwambia labda wanamzungumzia Nabi mwingine sio mimi. Faisal ni kijana wangu kama mchezaji mwingine. Kiukweli ukiingia ndani ya moyo wangu, na naomba sana swala hili liishe haraka ili arejee ndani ya familia. Naona makosa yake aliyoyachukua tu ya kupigania maisha yake, lakini ni mtoto wa familia, anayetakiwa kusaidiwa na kuelimishwa. Huwezi kumtoa mtoto kwenye familia anapokosea. Nafurahi kuona hata uongozi umetumia njia sahihi ya kutafuta haki yao. Mimi kama kocha namhitaji kijana wangu, na naomba haya yote yaishe haraka. Nabi alisema sakata hili limekuja wakati mbaya ambao alitaka kumtambulisha Feitoto katika ramani ya soka la kimataifa ili apate fedha nyingi zaidi. Hii ni credit kutoka gazeti la Mwanaspoti la siku ya leo, ambako limeripoti kwamba Faisal Salum kocha wake Nasruddin Mohamed Nabi anamhitaji sana ili aweze kumpeleka katika soka la kimataifa. Lakini tukumbuke kwamba Faisal Salum licha ya kushindwa, wanasheria wake wamepanga kuelekea kule kwenye mahakama ya usuluhishi wa CAS barani Afrika kwa ajili ya kwenda kupata ufumbuzi zaidi. Mimi naomba tu uandike maoni yako hapo chini. Kwa ufupi, unadhani Faisal Salum ni wakati wake sahihi wa kuondoka Dar es Salaam Young Africans?